Haya bwana. Mwana Universal Forex Academy. Tuko pamoja tena leo. Tunataka tuangalie hiki kitu ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe uingie sokoni. Tunataka tuwafundishe entry. Tuone kwamba mnaweza mkafanyaje mnapoingia sokoni. Unaweza kupataje entry sokoni. Naomba unifuatilie kwa umakini sana sana kwa sababu hiki kitu ni kama nimeitoa sadaka. Ni sadaka tu nimeitoa kwenu ili muweze kupata kitu fulani ambacho unaweza kukifanya sokoni. Tofauti na wale ambao ni wa PA, wale wa trend line. Hapa wenyewe wangedili na hiki kitu hapa, wangedili na hiki kitu. Kuona kwamba hiki kitu sasa ni kitu ambacho wangedili nacho hapa. Kwamba hii market ikija ku break hii trend line kwa sababu iko juu wenyewe ndo wanaingia. Sisi sasa tungeingilia huku huku juu kwa sababu vigezo tunavyo. Na wangedili na hii kwamba huku juu labda wana hiki kitu hapa. Sasa kuongeza kuhangaika kwamba entry waipate huku wakati tayari entry washampatia hapo. Kwa hii trading imemwacha kwamba anasubiri touch nyingine ya tatu hapa wale wa Falcon. Kwa ndio maana sometimes tunasema you have to have different strategy, different tools ya kutrade wanayo nyingine. Kwa sisi wacha tudili na vile vya wakubwa kidogo. Vile vya wakubwa kidogo. Kwa hii market tunakuja kuiangalia kwamba hii market ilikuwa inatembea kwanza hapa. Ilikuwa inside rectangular. Ilikuwa kwenye rectangular hapa. Ilikuwa kwenye rectangular. Inside rectangular hapa. Ilikuwa kwenye rectangular. Na ukija kwa mtu ambaye ni makini, ambaye anatumia hii strategy ambayo tunaitumia kwa sasa, Michael's Anderson's Psycho Market ambayo tunaitumia, ni kitu cha namna hii. Ni kama ICT lakini more advanced ICT ambayo imekuwa most advanced. Ukiangalia hapa kwamba hii market ilikuwa inatengeneza ilifanya touch hapa, ilikufanya na touch ya namna hii ambapo hapa kwa ndani kulikuwa na hizi touch hapa ambazo zilikuwa touch kama tatu hivi, then market ikaja hapa. Kwa hiyo hii market ukiangalia hapa tunasema market ili break juu na chini. Manake kwa nini nasema juu na chini? Angalia hapa, hapa ilikutengenezea hiki kitu tunakiita ni liquidity engineering ambayo imetengenezwa hapa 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 chini. Then ukija katika haya mazingira hapa juu imekuja kukutengenezea kitu cha namna hii hapa juu. Kwa aha, unajua kwamba kumbe sasa kama ilitaki ivunje huku haikutakiwa kuja kuvunja hapa chini, kwa sababu hii market wakati imetoka hapa hapa ilikuwa inatengeneza swing high swing low, then ikatengeneza swing high then swing low. Kwa haikutakiwa kuja kuvunja hapa kama imevunja pale juu, haikutakiwa kuja kuvunja hii low hapa. Kwa kuvunja hii low inatuonyesha kabisa kwamba haina mpango wa kuja huku juu once again. Hii market itakuja huku chini. Kwa hiyo mazingira yetu ya kupata entry yalikuwa ni mazingira ya hapa ndani. Hapa ndani kwamba pana nini hapo ili tupate entry. Kwa hiyo tunakuja kuangalia kwamba hapa ndani wanakuwa kwa kuwa wamekutengenezea liquidity engineering ambayo ipo huku juu. Tunakuja kuangalia kwamba ni liquidity ipi ambayo wameiacha. Liquidity ambayo wameiacha ni ipi? Ni hii hapa ambayo wamekutengenezea, ni hii ambayo iko hapa. Sasa unakuja kuangalia kama ni liquidity ambayo wamekuachia hapa. Lakini inside ya hiki kitu kuna nini? Ndani ya hiki kitu kuna nini? Hapa ndani kuna nini? Je, nitumie hii au nitumie hii hapa chini? Kwa sababu hapa ndani kuna kitu ambacho tunasema ni free. Tunasema ni free inside, tunasema tuna free. Angalia hapo nikiwa nimezoom. Tunasema kuna free hapo. Katika hili eneo tunasema kuna free hapo. Kuna free hapo ndani. Hapa ndani kuna free ambayo sasa ukija kuiangalia kwamba hiyo free ingepatikana kabla hujaipata ile liquidity ambayo iko juu hapa ambayo imekuwa engineered na hii market hapa juu hapa. Kwa hii flip inapatikana mapema. Market ikitoka huku chini na market ikitoka katika haya mazingira kwamba ilikuwa inaenda maybe katika haya mazingira itaikuta ya kwanza hapa chini, then market kama itaamua kuja huku itakuja. Kwa hiyo sasa kitu ambacho wewe unatakiwa focus nacho, ambacho unatakiwa kiangalie, unaangalia kwanza. Ukija kuiangalia kwamba hii liquidity ambayo ilikuwa engineered ipo near with what? With that flip. Ipo karibu na hiyo flip ambayo imetengenezwa katika haya mazingira. Kwa hiyo ipo karibu sana na haya mazingira. Lakini vingekuwa far apart tunge consider ambayo ipo juu, kwa sababu tunaiangalia hii market ambayo tunakuja nayo huku chini. Lakini kwa kuwa vipo near to each other, maana yake tutabidi tutafocus na hii. Hii ndio itakuwa entry yetu hapa. Itakuwa ni entry ambayo itakuwa kwenye flip. Then SR yetu tutakuja kuangalia kuna swing yoyote ambayo wamekutengenezea katika haya mazingira huko. Unakuja kuangalia kwamba inside hapa kuna swing ambayo wamekutengenezea hapo. Kuna swing ambayo walikuwa wamekutengenezea hapo.
Kwa hii ingetumika kama SR. Na sometimes ukitaka kuwa na safe risk, manake kwamba SR yako ipo katika mazingira sahihi, ungeweka katika hii swing ya hapa juu. Kwa ungeachana na hii hapa, then ungedili na hizi mbili, kwamba hii ndo entry yangu ambayo naiweka hapa, ambayo nimeiweka kwenye hii free, kwamba hii ndo entry ambayo naiweka hapo, then hii ni nini? Ni SR. Then where will be the target? Target yangu itakuwa wapi? Na kuwa na target zaidi ya moja, kwamba target ya kwanza ipo katika hili eneo, na hili eneo ndo entry ambayo PA wataifanya baada ya kuvunja. Manake hapa watakwambia kwamba imevunja hapa, manake ikishavunja hili eneo hapa kuja hapa, manake wenyewe watakuja kuingia katika haya mazingira kwamba imevunja, ndo wanaingia, wakati sisi tutakuwa tumesha ingia kutoka huku wapi, huku juu. Kwa hiyo reward yetu inakuwa ni kubwa kuliko ya kwao, lakini risk zao pia zinakuwa ni kubwa sana kwa kuingia huko, sababu risk yako itakuwa huko ndani ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo lazima uwe makini hapo. Sasa ukiangalia katika haya mazingira, kitu ambacho nakifanya sasa, watu wanajiuliza tutafanyaje ili kuimprove hivi vitu. Njoo kwenye academy yetu, unaweza kaja live au kaja kwenye ukajifunza online. Online training tunaifanya kwa bei nyepesi sana, ni dola 150, lakini kwa ile live training tunasema ni dola 250. Unaweza ukakontakti na sisi katika mazingira yoyote yale. Huko Telegram tunapatikana, WhatsApp tunapatikana, kwenye calls tunapatikana, lakini kwenye namba ipi ambayo tunasema ni 0766667797. Unaweza ukakontakti na sisi kupitia hiyo namba, tukakupa maelezo zaidi. Sasa tuendelee na hiki kitu ambacho tunakifanya. Ukiangalia hapa, naomba uwe makini sana mpaka mwisho, mpaka tunamaliza hii video uwe umeshapata kitu chochote. Kwa tunachokiangalia hapa, sisi tunaachana na hawa wa trend line, tunaachana nao. Sawa sawa eh? Tunakuja kuangalia kwamba kumbe target yetu ya kwanza itakuwa ni hii ambayo tumetengenezea hapa, ambapo palikuwa na liquidity engineering. Kwa hiyo target number 1 itakuwa ni hii ambayo itakuwa katika haya mazingira, katika hii ambayo ilikuwa engineered ni hii. Then hiyo ndio itakuwa target number 1. Target number 2 tungeitengeneza katika haya mazingira hapa ambapo hapo. Ukija kuangalia hapo kwamba hii shadow ipo nje na hii, kwa hiyo tunaweza tukaitengeneza katika mazingira ya namna hii hapo. Tuitengeneza hapa ikawa ni TP2. Then tunakuja kutengeneza entry zetu sasa katika haya mazingira, ambapo hapa ingekuwa ni entry ya kwanza, entry 1 katika hili eneo hapa ni entry 1. Then now baada ya kutengeneza hiyo kwamba ni entry 1 katika hili eneo, hiyo itakuwa ni SL yetu katika hilo eneo hapo. Then TP1 itakuwa katika haya mazingira, then TP2 itakuwa katika haya mazingira. Lakini we will be having more than one entry. Kutakuwa na entry nyingine ambayo itakuwa katika haya mazingira. Baada ya hii market kufika hapa, tutakuwa na entry, lazima itakuja kuirudia hii liquidity engineer ambayo ilikuwa engineered hapa. Tutakuja kuirudia hii. Kwa hakika zaidi tunaweka kwenye hii ambayo ipo chini zaidi ya hii hapa, ambayo ipo chini kidogo ya hii. Kwa tunaweka hapa, ni market ikitoka huku inakuja kutuchukua. Utaona, utaenda kuona hapa. Hii tutaenda kuiona hapa. Kwa kitu ambacho tunaenda kukifanya hapa, baada ya hapo tunakuja kuweka entry nyingine katika haya mazingira hapa. Tunaweka mazingira ya hapa katika haya mazingira, ingekuwa ni entry yetu nyingine ambayo tungeitumia katika hili eneo hapa. Lakini sasa kitu gani ambacho ungekiangalia kama riski huku? Unakuja kuangalia kwamba kama ilitumika hii kama liquidity engineering ambayo ilikuwa engineered hapa, ni unakuja kuangalia huku juu, ni kipi ambacho kilivunja hii liquidity engineering? Ni hii candlestick ambayo iko hapa juu. Kwa tungeitumia kama SL hapa katika haya mazingira hapa. Hapo tunatumia kama SL. Angalia ile candlestick iliyovunja ile liquidity engineering ambayo ilikuwa engineered, ndio inatumika kama nini? Kama SL. Nadhani unanipata hapa. Now let us pray. You have to pray very smart. Lazima uwe smart kwa kile unachokifanya. Angalia market yako inakufanya nini? Imeshachukua hapo, imeshakuchukua. Upo ndani mpaka sasa. Trade yako ipo ndani. Hizo waves ndogo ndogo hizo waves zinawasumbua sana watu. Mbona inakuja kunitoa au inakuja kufanyaje? Mbona nanichelewesha? Lakini vitu vinakwenda kwa namna hiyo. Then TP1 inakuwa imeshachukuliwa. Unakuwa unasubiria TP2
unakuja kusubiria TP2, then unakuja kusubiria na entry nyingine baada ya kuona kabisa kwamba hapa tumesha break hii market imekuja, unaona kabisa imetengeneza hizi shadow zipo nje na hii ambayo liquidity nyingine. Kwa hiyo kwa namna yote hii market itarudi kuja kutuchukua hapa, then itakuja huku chini, then utakuja kuangalia ni kitu gani ambacho utaangalia huku kama TP nyingine ambayo utakuja nayo huku chini, utaangalia vitu vingine, swings nyingine ambazo zitakuwa huko, then itatumika kama target. Let us go. Angalia kitu ambacho kilikuwa kinafanyika hapo, then market ilitengenezea hiyo swing. Usiogope wala usifanye nini, focus kwamba maeneo ambayo nilikuwa niyafanyia analysis ni yapi na nini ambacho nifanye katika hayo mazingira. Hiyo market inaenda. Then after hii market inaenda katika hayo mazingira ambayo tulikuwa tumetarajia ya ifanyike, kwamba market itaenda katika mazingira yale pale. Kwa TP1, TP2, TP1 na TP2 zimeshachukuliwa. Now we focus. Kwa hiyo ile eneo la huku tungeachana nalo, tungeanza kufocus na ile eneo ambalo tulitumia kama nini? Kama entry katika mazingira hapa ambapo tulidi na hizi liquidity ambazo zilikuwa formed hapa. Lakini pia kuna mtu ambaye angekuja kufocus na ile eneo hapa. Manake ile eneo market ilienda juu alafu imekuja kulivunja once again, kulivunja hii. Lakini imevunjwa na nini? Angalia, kuna candlestick ambayo imekuja kulivunja hapa, ambayo imekuja kutengenezwa hapa. Palikuwa na swings. Ukiangalia hapa ndani, hapa kulikuwa na swing ambayo market ilifika hapa, ikaswing hapa, ikafanya hivi. Kwa hiyo ingetumika pia kama entry hapa. Ingetumia kama entry. Lakini SL ingebaki pale pale kwa sababu swing zipo pale pale katika yale mazingira. Kwa you are at right angle, upo katika angle ambayo ni sahihi. Kwa kila kitu kinakuwa kipo katika mazingira ambayo ni sahihi. Kwa una focus na hayo maeneo, unaangalia kitu ambacho kinaenda kutokea ni kitu gani. Wewe usihangaike na hii trade ni nini ambacho kinafanyika huko chini. Focus na lile eneo, ni nini ambacho kinaenda kutokea katika hiyo eneo. Eneo ambalo tumeligradual ni hilo hapo. Then market inakuwa inaenda katika hayo maeneo, unakuwa na focus, you have to focus with it. Usihamishe target zako no matter market itafanya nini, mpaka uhakikishe kwamba sasa eneo langu limeshaharibika, na kama limeharibika nifanye nini ili kurekebisha. Lakini sasa hivi bado haujaharibiwa hilo eneo lako, kwa sababu ile liquidity bado haijachukuliwa. Kwa you have to focus with it, unaangalia kwamba market yako inaangalia nini hapa. Sasa usipokuwa na msimamo, kuna watu ambao watasema hii imeshaniacha, angeanza kuhangaika kuingia huku chini, watakubamiza vibaya sana. Hawa jamaa hawana huruma, wataenda na hela yako, watakuua. Hawa jamaa hawana huruma na hela yako. Kwa you have to be very patient, lazima uwe mvumilivu, ufocus na uangalie kwamba kitu ambacho nakuwa na deal nacho ni kitu cha namna gani. Sasa ukija kuangalia hapo, manake hiyo market tayari imeshachukua entry yako hapo. Ukiangalia kwamba haijatikisa hata SL yako kule, kwamba ikatikiswa ikafanyaje, kwa sababu upo katika right angle, na kuja kuiangalia hiyo market, then it is going, market yako inaenda market yako. TP1 ingekuwa katika hili eneo, kwa sababu ndio ilianza kuenyenyukia kuja huku. Kwa TP1 ingekuwa katika hili eneo, then unakuja kuangalia kwamba market imeshafika katika sehemu za TP. Kwa nini ungeweka katika hili eneo? Angalia hapa. Ukija hapa, manake soko lako lilianza kuelekea hapa, lakini bado market inaenda huko chini. Kwa TP1 ingeshachukuliwa, TP2 ungeiweka huko chini ambako market inaendelea. Lakini kwa leo naweza kusema hicho ndio kitu ambacho nilitaka mkione, kila mmoja ajifunze kwamba ni nini ambacho unaweza kukifanya ukiwa sokoni. Unafanya vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo you have to be focused. Ufocus na yale maeneo ambayo ulikuwa umeshaya gradual, umeshayatengenezea, umeshajua. Na vitu ambavyo unatakiwa ujue, kwa sababu tunajua watu wengine wanadili only with OBs, lakini unatakiwa ujue ndani ya OB inatakiwa OB iwe na feature gani. Sometimes ndani unaweza kujikuta kwamba ina flip, ina liquidity engineering, sometimes ina overthrow, na sometimes ina liquidity void inside, sometimes ina kitu ambacho tunasema imetengeneza fair gap value inside, lakini pia inaweza kutengeneza liquidity gap. Inategemea umeipata kwenye time frame ipi na coordination time frame zako ni za namna gani. Kwa hiyo ukitaka kufocus na wewe mwenyewe, tuone hiyo namba nimekutajia hapo nyuma ambayo nimesema ni 0766667797. Comment chochote katika channel yetu, uliza chochote utajibiwa, au shauri chochote kama mazingira ya kutukuta ni wapi. Tuko Mbeya kwa sasa, lakini mikoani huwa tunaenda tunawatembelea
kwenda kuwafundisha au kutoa hili somo. Na imani mmenielewa hapo, niwatakie siku njema na imani umepata chochote. Kila la heri na uende ukakitumia vizuri hiki ambacho nimekupatia katika siku hii ya leo.